Maaskofu wa makanisa mbalimbali mjini Eldoret wanamtaka waziri wa usalama Fred Matiangi pamoja na rais Uhuru Kenyatta kuwaruhusu kufanya kesha makanisani hii leo wakiukaribisha mwaka mpya. Kulingana nao, taifa hili linahitaji maombi sana wakati huu ambapo taifa linakumbwa na changamoto nyingi ikiwemo tandavu ya corona. Hivyo basi wanaitaka serikali kuondoa kafyu kwa leo tu ili wawe na uhuru wa kuandaa maombi usiku kucha. Hii ni siku ambayo Wakenya wote tunapaswa kushukuru Mungu. Na katika hali hiyo ya kufunga mwaka, ni ombi letu sisi kama maaskofu na wachungaji na wainjilisti tuweze kuwa na kesha. Wakati huu tunajua kuna janga la corona, tunajua kumekuwa na hatari hapa na pale, lakini shughuli zingine zinaendelea. Hata nimekuwa nikiangalia kwa matatu vile watu walikuwa wamejaa kwa bus station na kila mahali, na wanachukua muda mrefu kienda vilabu na bus, watu wanakaa wanastarehe. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaomba ya kwamba tupatiwe tu siku moja. Tunaomba rais pamoja na Mtai Kagwe watusaidie tupate siku moja tu ya kutoa kafyu ili tuweze kupata nafasi ya kumshukuru Mungu, kuombea Kenya tukifunga mwaka na kufungua mwaka.